Lakini kabla sijasema, nafikiri wajumbe mmeona madarasa, nadhani fedha ya kumalizia hapa ni zile za tozo. Kwa hiyo nafikiri wale wanaolalamika swala la tozo, wakiona mambo mazuri ambayo tozo inafanya, malalamiko hata kuwepo tena, si ndio? Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii anayofanya kwenye nchi yetu. Pekee pia tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii nzuri ambayo sasa tunapata kujikwamua katika upungufu wa madarasa katika wilaya yetu ya Monduli. Lakini sisi hatukubahatika kupata hayo madarasa, lakini wenzetu wamepata. Nina kila sababu ya kumshukuru kwa kazi hiyo nzuri ambayo anaifanya. Lakini la mwisho ni shukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli chini ya uongozi wako mwenyekiti kwa kazi hii ambayo tumeendelea sasa kumalizia majengo yale, hata kama shilingi 10,000 haijaendelea. Mimi kipekee niseme tu kwamba waliofaidi mchango huu wa shilingi 10,000 ni wana Monduli juu, na ndio maana hata wakati wa mgawanyo wa madarasa yale 36 sisi hatukuwaza wala hatukufikiri, maana tunajua ya kwamba tuna madarasa yetu sasa ambayo at least yatatusaidia. Lakini tunayo changamoto nyingine ambayo ipo sasa, ni swala la choo. Hapo chini kuna choo ambayo imefikia inatakiwa ipauliwe lakini haijakamilika, na shule hii changamoto kubwa ni hiyo ya choo. Na lingine ni swala la mabweni yale kumaliziwa, kwa sababu haijamalizika bado, pia kuna changamoto hiyo. Lakini kubwa zaidi ni swala la maji, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa katika wilaya ya Monduli nzima, lakini kwa kata yetu tumeendelea kupata shida, na shule yetu imeendelea kupata shida ya changamoto ya maji. Lakini tunaendelea kuangalia namna gani ya kufanya ukarabati wa mabomba haya ya maji ili watu waweze kupata maji. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuruni sana kwa kututembelea, na naomba haya mapungufu ya kwetu muendelee kuifanyia kazi kwenye kamati ya fedha. Asante sana. Ziara yetu hizi zinazaa matunda. Yaani sasa kuna kwenye shule za sekondari, nadhani ile usemi wetu wa neno force account inachukua nafasi kubwa. Ni eneo moja tu naona bado halijakaa vizuri, lakini kwenye maeneo mengi, kwenye hususan kwenye upande wa sekondari, kwa kweli niseme tu wakuu wa shule mnafanya vizuri. Niwapongeze sana. Kwa kweli mnafanya vizuri, kwa sababu sasa mnaona nini maana ya kamati ya fedha kupita. Unajua ingine napita ni ziara, alafu ziara yangu zimegawanyika. Kuna ziara kazi ambayo naenda ni deep loss, unaona sija kuuliza faili. Ziara kazi ile unaona nakaa chini naanza kupitia kitu kimoja kimoja, lakini naona inaanza kuzaa matunda. Nimefika kwenye shule moja ya msingi hapo, unaona ni jinsi gani matumizi ya fedha ya serikali, jinsi walimu sasa mnaona yale nilikuwa nazungumza, watu wasizanie tunazungumza bure, lakini mmeanza. Lakini niendelee na nyie kuambia tu kwamba tuendelee kumshukuru rais wetu tena kwamba yale malalamiko ya tozo mmeona faida yake, na ndani nyie mtakuwa mabalozi wazuri wa kuielezea nini maana ya tozo. Juzi mmeona tena tumeletewa madarasa zaidi ya 36 kwenye shule za sekondari, madarasa 12 kwenye shule za msingi. Hiyo ni kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea kwa Mungu, na nafikiri wote kazi kubwa tuliobakia sasa ni kumwombea tu Mungu ampe maisha marefu. Nadhani akimpa maisha marefu tutaona kazi kubwa atakaendelea kufanya kwenye majimbo haya yetu yote na halmashauri zetu zote nchini, kwa sababu hii ugawaji wa shule hizi za msingi sio Monduli peke yake imepata. Mimi nilikuwa naangalia zile takwimu, nilikuwa naangalia wilaya ya Geita kulikuwa na hali mbaya. Halmashauri ya Geita imepata zaidi ya madarasa 300. Unaona ni jinsi gani hali ilikuwa mbaya. Ukiwezi kulinganisha na sehemu zingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba yenu tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri hii anayoifanya. Umaliziaji wa mabweni mawili yaliyo katika hatua ya umaliziaji pamoja na choo chenye matundu nane. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa sasa hivi tulionayo wakati tunajiandaa kuwapokea kidato cha kwanza ni mabweni pamoja na samani zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kupitia kamati yako tupelekee changamoto hii kubwa.